Ali. Kuna kitu mimi nataka nikwambie. Niambie kipenzi changu. Hivi ni lini nitakuja nyumbani? Baba yangu anakusubiri sana. Na mimi pia natamani nikuone pale. Kipenzi, ni kweli unachokiongea. Lakini bado mimi sijajipanga kilivyo. Ila sidhani kama muda ni sahihi mimi kuweza kufika nyumbani. Unajua bado sijajipanga. Alafu stoshi unalea. Yaani inshuti niko sijafikiria hata kuja nyumbani. Alidi, mimi sitaki pesa zako. Sitaki pesa zako, sitaki hata vitu vyako. Ila mimi nahitaji ukuje mbele ya baba. Usimame na kusema kama unanipenda kwa dhati. Ni kweli, lakini kama unahisi umependa mimi nifike nyumbani, sio jambo mbaya, ila naweza nikaridhisha moyo wako. Hiyo ndio ahadi yako? Yes, hiyo ndio ahadi yangu kubwa. Nafurahi sana kuona. Sure. I like you. Rudi. Karibu. Asante. Karibu. Asante. Shamba. Marhaba. Karibu. Asante. Karibu kijana. Asante. Karibu sana. Asante. Wewe ni nani? Naitwa Alidi. Unamuulizia nani? Nimekuja kumuulizia Alidi. Alini? Ndio. Nani yako? Alini ni rafiki yangu. Oh, ni rafiki yako? Ndio. Kuna shida? Aline? Aline? Ale? Kuna mgeni wako? Oh, karibu. Asante. Baba. Tulikuwa na maongezi na wewe. Na mimi. Sawa. Baba, huyu hapa ni mpenzi wangu. Sasa nilikuwa nimekuja kujitambulisha kwako. Mpenzi wako? Ndio. Karibu tena kijana. Asante babangu. Jisikie huru. Asante. Baba. Mimi kuna kazi yenye sijamalizia huko ndani. Hata nikaimalizia kidogo. Sawa, kuna shida. Kijana, ulisema unaitwa nani? Mtaani wanazoea kuniita Ali. Gisi alivyosema, nimekuja kwa nia njema. Niko tayari kuishi naye. Kuishi naye? Ile ni hatua nzuri sana. Kwa sasa unafanya kazi gani? Kwa sasa sina kazi. Ila na dada yangu ambaye yuko Marekani ndio waga ananisaidia kwenye mambo yangu. Na muda si mrefu atanitumia pesa ili nifanye biashara. Kumbe unategemea dada yako? Unafikiria kweli unaweza kutunza binti yangu?
Mzangu, wala hata sio na shaka. Dadangu yupo na ana pesa kama uchafu. Hivi wewe unajua maisha ya ndoa ni nini? Au ni mapenzi tu ndio yanakusumbua? Samahani mzangu, nilikuwa naomba choma. Maana hapa nimebana. Nenda kule. Soko. Mzee, mbona unaoji maswali kama polisi? Oh my God. Baba kama leo nimeakanyaga. Hicho chuo kiko wapi? Mimi sio nitatundwa. Nazalilika leo. Chocho. Nikimwita mzee atakuja kuniharibia huko. Ataniua. Aline! Aline! Aline wa nini wewe mpuuzi? Wewe kijana pita huku. Sija kanyabia vitu huku. Aline wa nini wewe kijana? Samahani mzee wangu. Mimi sio ni choo. Si choo hicho hapo. Mimi naona ndoo hapa, sio na choo. Si choo hicho hapo. Wewe vipi? Si choo hicho. Uchila kabisa. Chinga kabisa, mtoto ananyaribia siku. Mzee wangu samahani. Utamniagia lini? Mimi niko naomba kuondoka. Halidi. Hali. Hali. Mwanangu vipi? Fresh. Uko hapo. Kwani wewe kuniona jinsi niko nafanya shughuli zangu pale? Mbona kwa kule? Mimi sikukuona. Ani hata sielewi. Ndugu yangu mimi sikuelewi. Toka juzi unabaki na haujaniambia ni kitu gani ambacho kimekusibu huko.
Yaani kuna vitu vinashinda hata kuelezea. Si nilikwambia kama tenda kwa ukweni kwa na Aline. Yaani ni bora nisingeenda. Yaani alionikuta ni bora singeenda. Kama ndo hivi nimekuoa. Hivi ushai kukamatwa na polisi unaenda mahakamani kujitetea swala la bangi? Ushai kukamatwa na polisi ukaenda kujitetea swala la bangi? Yaani ndio vile nikuta mimi kwenda ukweni kwa Aline. Yaani ningelijua ni bora nisingeenda. Babake ana maswali kama ni jaji, kama ni polisi simuelewi. Ndugu yangu, usioni mimi nacheka unafikiri kama nina furaha. Hapana. Muda wote nimeshaka kuambia. Ishi maisha jinsi unavyoishi. Ndugu yangu, mimi nakuweka katika hichi kibanda. Unisaidie kulipa kodi. Lakini wewe unataka kuishi maisha yenyewe ya high class. Kila siku nakushauria ndugu yangu. Ona mimi kipara hivi kimeshaonda. Basi jifunze kazi. Wacha kudanganya. Sasa unataka kufanana naye. Yaani kuliko unaniambia mwanangu hivi umeshatokea, achana na ule demu, fuata wengine fresh. Sasa unaniambia maneno gani? Mwanangu, mimi nakushauria, na ukiona mtu anakushauria ujue kama anakupenda ndugu yangu. Achana na hayo mambo. Fanya kazi ndugu yangu. Jifunze kazi. Ila mimi nimezalilishwa mzee, mimi kama na gari. Ule mzee nikimwona kwa barabara naweza nikamsambua mara moja nihakikisha amekufa. Wewe. Ananitoa ugali kwenye kinywa. Unajua gisi ule demu alikuwa anampenda. Alafu ule demu alikuwa anajitulia, sometimes alikuwa ananiweka mjini anipatia hela gisi ulivyokuwa unaona. Nishaenda kukodi nguo alafu ananizalibisha ule mzee. Alidi, wani wakunidanganya hivi? Wani wakunidanganya? Unaniambia kuna nyumba kubwa. Hii ndio nyumba yenyewe unaniambia sasa iko nayo Unakuja unafanya visanga nyumbani. Paka babangu mimi ananiona kama vile niko mtoto mbaya. Aline. Ona, sitaki kuzungumza kitu na wewe. Kuanzia leo tusijuane wala usipite hata njia yangu. Kwa hiyo naomba uniache. Aline, please. Usiseme hivyo mami. Aline. Unaona vile niko nakwambia? Unaona nini? Mwanangu, wewe mjinga sana wewe. Siku zote nakwambia fanya kazi ndugu yangu. Kaka, kuna kitu unashindwa kuelewa. Shida sio kazi. Nielewa nini ndugu yangu? Toka huko nipishe la. Kwani na wewe unani Mwanangu Aline, kama sisi tunakuita hapa mimi na mama yako ni kwa sababu ya kukupatia mashauri juu ya maisha. Kwa hiyo dunia iko mbaya hizi siku, hususan kwa wale vijana ambao hawajitambui. Huyo kijana uliniletea hapo hiyo siku, sikufurahia tabia yake. Kwa hiyo sitaki tena hata siku moja uniletee kijana wangu. Baba, nilikuwa nataka niwaombe msamaha baba na mama. Sababu sikuwa najua kama atanifanyia vile. Wala sikuwa najua kama ataweza kufanya ule utovu wa nidhamu. Kwa hiyo naomba msamaha. Nakusamehe mwanangu. Ujisikie huru. Kwa sababu nakujivunia sana kwa mwenyewe. Alafu kingine cha kukuongezea katika maisha. Sasa ni kuhusu hili swala la mapenzi. Wanaume wa kileo ni wanaume waongo sana. Tena isitoshe ni waongo mno. Hebu angalia kisi tunavyoishi na babako. Tunaishi kwa amani na furaha.
sababu gani? Ni mwanaume ambaye anajielewa na kujitambua vile vile. Na alafu kingine, mbona tunataka nikwambie kitu kimoja kama itawezekana. Ama swali ya mapenzi naomba ungeachana nayo kabisa, ukaendelea na masomo yako. Si vile mama. Hivyo na pesa ipo ya kusomesha. Ndio. Sawa, nimewaelewa. Sitarudia tena makosa. Ila usisahau kama mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama. Ila mtoto mjanja ni baraka kwa baba yake. Kabisa. Sawa, nimewaelewa mzazi wangu.